katika channel yangu. Kama mgeni hapa naitwa Haika na post kila wiki, najitahidi kupost kila wiki. Ukikuwa leo nimekuja na video nyingine ya nywele, na nitaonyesha ni namna ninavyonyoosha nywele zangu kwa kutumia uzi. Hii ni mara ya kwanza nimejaribu na zimefanya, yani mara nyingine zinakuwa kavu sana. Kisa hivi nimejitahidi kumoisturize nywele vizuri na nywele zangu hazija kavu sana. Muone. Niko moisturize hapa, nimeshazinyosha ndio maana mnaziona hivi. Naanza kwa hiyo na hii hapa. Natumia uzi wa kawaida huu. Unaendelea hivi kusokota hiki kidole kiko kimekushikia, ama kidole chochote acha amata hiki. Umeona vitu hivi viwili vinashika. Unaendelea. Kama kawaida na wageni kwako ni mafuta chini yako inaumia. Hapa kidogo, hakikisha hujajibana hapa, afu nitashikilia kwa hapa juu hivi, afu nifanye sasa kusapoti. Itaanza kurudi juu, yani itaanza kama kufungwa kiwa narudi juu. Yaani mimi nimeamua kuzifanya ndogo, hii ndo kubwa, hivi wengine ndogo ndogo, kwa sababu baada ya hapa nataka nikate ncha, nywele inyoke vizuri niweze kuona naweza kukata ncha. Lakini unaweza kufanya hata kama mimi nilikuwa na uwezo wa kufanya hata sita, lakini nimefanya vidogo dogo ili nyangu inyoke zaidi na niweze kukata ncha nywele kama inyoka, nione nywele ambayo imeharibika nikate. Ndio maana nikafanya hivi. Kwa nitakachofanya tu nitajibana tu, nitaibana afu kesho nitazifumua na nitaonyesha wakati nazifumua. Kama mnaviona hapa, nimemaliza. Share it with you.
kwa kutumia uzi kunyosha nywele ni vizuri sana. Especially kama unaenda wewe ni natural na unaenda kusuka. Mbona unajua msisi wakati wa kukata njia ile asili kukata nywele zako maki zinakuwa zimefungana sana. Kwa hiyo hapo itakuwa rahisi yeye kukata njia hata kama ni mabutu hata kama ni nyoshi itakuwa rahisi kuliko kwenda ku blow dry. Ni sawa kama unataka kwenda ku blow dry lakini hii ni njia nyingine kama umeshapata hair damage ama unataka kutumia blow dry kwa huo muda. Kwa unaweza kunyosha tu nywele zako hivyo na kwenda kusuka. Pia kama unapendelea kuangalia video zingine ambazo nimeonyesha namna ya kunyosha nywele bila kutumia umeme bila kutumia blow dryer, unaweza pia baada ya video nitaweka link za hizo video na chini hapo kwenye description pia nitaweka link, unaweza ukaenda ukaangalia. Kama kawaida tena, kama hujasubscribe, please subscribe. Kama unapenda video hii pia naomba like. Kama kawaida tukutane tena, bye bye.